Habari yako. Karibu sana kwenye mchanganuo wetu wa leo. Kama una ndoto ya kuanzisha biashara hapa Tanzania, basi umefika sehemu sahihi kabisa. Leo tutakupitisha hatua kwa hatua kwa kutumia mwongozo kutoka Digital Online Sales ili uweze kuanza na kukuza biashara yako kidigitali. Unajua ile hisia, una wazo zuri kweli la biashara, lakini unakwama, unajiuliza, sasa naanzia wapi? Kama ndivyo unavyojisikia, tulia, upo mahali sahihi kabisa. Na leo tutakupa majibu. Sawa, basi hebu tuanze safari hii pamoja. Kila kitu, yani kila biashara kubwa unayoiona ilianza na wazo dogo tu. Hapa sasa tutaona jinsi ya kulichukua hilo wazo lako na kulifanya liwe kitu halisi kinachoshikika. Kumbuka, kila biashara kubwa ilianza kama cheche ndogo tu, wazo. Fikiria uchambuzi huu kama ramani yako. Ramani itakayokutoa kutoka kwenye hiyo cheche hadi kwenye mafanikio unayoyatamani. Twende kazi. Okay, sasa wazo tunalo. Tunaingia kwenye mambo ya vitendo sasa. Ili biashara yako iwe na heshima na iweze kudumu, lazima iwe na msingi imara na muhimu zaidi, iwe rasmi kisheria. Hapa ndipo safari ya uhalisia inapoanzia. Sasa, umesikia neno TIN. Nini maana yake hasa? Fikiria hivi. Namba ya TIN ni kama ufunguo wako rasmi wa kufungua milango ya biashara Tanzania. Sio tu namba fulani, hapana. Ni uthibitisho kwamba wewe uko serious, biashara yako ni halali na uko tayari kuwahudumia wateja kitaalamu. Na kwa nini ni muhimu sana kupata TIN? Kwanza kabisa, inakujengea heshima. Wateja wanakuamini zaidi. Pili, na hii ni muhimu sana, inakufanya uwe upande salama kisheria na mamlaka ya mapato, yaani TRA. Na unajua nini? Siku hizi mchakato umekuwa rahisi sana, hasa ukiwa na msaada kama wa Digital Online Sales. Okay, biashara ishakuwa rasmi. TIN unayo. Hatua inayofuata ni nini? Moja ya vitu muhimu kabisa, kupokea malipo. Jinsi gani wateja wanakulipa? Hebu tuone jinsi teknolojia inavyorahisisha maisha kwa wafanyabiashara wa Kitanzania sasa hivi. Hebu angalia hii tofauti sasa. Upande mmoja tuna ile story ya zamani, pesa taslimu, usumbufu wa chenji na hata ule wasiwasi wa kuibiwa. Halafu upande mwingine tunalipa namba, malipo ya papo kwa papo, usalama na kila kitu kimepangiliwa vizuri. Sasa wewe niambie, ipi ni njia bora zaidi kwa biashara yako? Na hapa ndipo uzuri wa teknolojia unapoonekana. Mteja anakuja, anachagua anachotaka, anatoa simu yake, pop, malipo yamefanyika. Pesa inaingia kwako hapo hapo. Hii sio tu inafanya mambo yaende haraka, lakini inajenga ile taswira ya uaminifu kwa wateja wako, si ndio? Sawa, malipo tumeyaweka sawa. Sasa tunaingia kwenye eneo lingine muhimu sana, masoko. Unawezaje sasa kuwafikia wateja wako, kuongea nao na kujenga ule uhusiano imara? Hebu fikiria nguvu hii. Kwa kubonyeza kitufe kimoja tu, ujumbe mmoja wa SMS unaweza kuwafikia mamia kama sio maelfu ya wateja wako wote kwa wakati mmoja. Wajulishe kuhusu ofa mpya, bidhaa mpya imefika, au hata kuwatakia heri ya sikukuu. Ni njia ya haraka, rahisi na yenye matokeo ya uhakika. Na hii kauli mbiu yao, biashara bila mipaka, ukiwa popote wakati wote, inaelezea vizuri sana nguvu ya hizi zana. Teknolojia inavunja kabisa zile mipaka za kijiografia. Biashara yako inaweza kuwafikia watu popote walipo, muda wowote. Okay, hiyo ni kwa kuwafikia wateja wengi kwa SMS. Lakini vipi kuhusu zile namba ambazo tayari unazo kwenye simu yako? Hapa sasa kuna siri moja matata sana. Hebu tufungue nguvu iliyojificha kwenye WhatsApp status yako. Mchakato wenyewe ni rahisi ajabu. Unajisajili kwenye mfumo, unaweka namba yako, kisha mfumo unakusanya namba za wajasiriamali wengine wote waliojiunga, unaziweka kwenye faili moja maalum linaitwa VCF. Ukisha pakua hilo faili na kulifungua, boom, namba zao zote zinajisave kwenye simu yako, na namba yako pia inajisave kwenye simu zao. Matokeo yake, mnakuwa kama mtandao mkubwa, kila mmoja anaona status ya mwenzake. Ni win-win situation. Sasa, matokeo yake ni nini hasa?
Fikiria hivi, ghafla tu status zako zinaanza kuonekana na mamia ya watu wapya, watu ambao hukujua hata namba zao. Hii ni kama umefungua soko jipya kabisa bila hata kutumia senti moja ya matangazo. Inashangaza, sivyo? Sawa. Sasa hebu tuongelee kuwa na makazi ya kudumu mtandaoni. Unajua, katika dunia ya leo, kama biashara yako haipo mtandaoni, ni kama vile haipo kabisa. Lazima upatikane. Na huu mfano ni mzuri sana. Fikiria tovuti kama kiwanja chako mtandaoni. Ni jengo lako la biashara kwenye internet, mahali ambapo wateja wanaweza kukutembelea na kupata taarifa zako saa 24 kwa siku 7 za wiki. Na hapa ndipo wengi wetu tunakwama. Tunafikiri kutengeneza tovuti au app ni kitu kigumu na cha gharama sana. Lakini habari njema ni kwamba sio lazima iwe hivyo. Kuna wataalamu kama Digital Online Sales wanaweza kukutengenezea tovuti au app ya kisasa, nzuri na kwa bei ambayo unaweza kuimudu. Wanakupa hayo makazi yako ya mtandaoni. Sasa, hebu turudi nyuma kidogo. Tuangalie picha kubwa. Hizi sio tu huduma tofauti. Hapana, huu ni mfumo kamili. Mfumo uliotengenezwa kuwa mshirika wako katika kila hatua ya safari ya ukuaji wa biashara yako. Hebu fikiria, unapata kila kitu unachohitaji sehemu moja tu. Unataka bando za bei nafuu za Halotel au Vodacom SME? Zipo. Unataka kufanya uwakala wa Airtel? Huduma ipo. Bulk SMS? Ndiyo. Na hata utengenezaji wa tovuti na app, vyote vipo. Ni kama kuwa na timu yako binafsi ya teknolojia. Na hii kauli yao inafunga kila kitu. Huduma bora na za kuaminika wakati wote, karibu sana. Lengo lao sio tu kukupa huduma, bali ni kuwa mshirika unaoweza kumwamini na kumtegemea wakati wote biashara yako inazidi kukua. Basi, baada ya kuona haya yote, swali moja tu ndilo limebaki. Je, uko tayari sasa? Uko tayari kulichukua lile wazo lako na kulifanya liwe uhalisia? Vifaa vipo, msaada upo. Kinachosubiriwa ni wewe tu kuchukua hatua ya kwanza. Basi, usikawie tena. Hizi hapa ni taarifa zao zote za mawasiliano. Iwe unapendelea kupiga simu, kutuma ujumbe WhatsApp au hata barua pepe, timu yao iko tayari kukusikiliza na kukusaidia kuanza safari yako ya mafanikio. Wasiliana nao leo.